Yes, nimepigiwa simu mingi sana. Hata sijalala, nimeshindwa kulala. Kuna event iko Kasarani, Raulette, John Walker Town. Hapo John Walker ndio anataka kuja. Wengine wananiambia ni John Mtembezi. Nimemobilize team. Tunataka tukuje tu wapunguze sauti, hatutaki kuzima raha. Wapige sherehe lakini kelele ziende nje. Because the neighbors are complaining they are not able to sleep. Kwa hivyo tumemobilize team, we are coming. Hiyo kelele lazima ipungue leo ama wananchi waweze kulala. Kwa sababu people are not sleeping, I'm receiving calls after the other from the neighbors. Ni saa 7:58, we are coming. Tunakuja saa hii, nimemobilize team na pia tunategea askari wa kuje, tukuje hapo, tuchukue hatua. Letu sie tufunge entertainment. Letu ni kwamba wapunguze sauti majirani waweze kulala. Because someone is calling me, anasema ako 4 kilometers away na sauti inafika kwa nyumba yake. So imagine yule mwenye hapo karibu ana feel aje. So tuende, tufike huko, tuongee na wananchi na wale ambao wana fun, tuambie as you are fun, you are enjoying your rights, but you are violating the rights of your neighbors. Hiyo kitu inaitwa aje, inapiga kelele Walker Town. Huh? Walker Town. John Walker. John Mtembezi. Mtembezi. Ha. Kasarani tunakuja, John Mtembezi.